Simama. Simama pale pale ulipo sasa hivi. Chini ya miguu yako, chini ya sakafu, chini ya udongo, chini ya miamba. Kuna ulimwengu mzima ambao macho yako hayajawahi kuuona. Ulimwengu wa moto mkali, wa shinikizo lisiloweza kuelezeka, wa chuma kilichoyeyuka kinachozunguka kwa kasi ya kutisha. Ulimwengu ambao ndio moyo halisi wa sayari yetu. Tunajua zaidi kuhusu uso wa mwezi na uso wa Mirihi kuliko tunavyojua kuhusu kile kilichoko kilomita chache tu chini ya nyumba zetu. Shimo refu zaidi ambalo binadamu amewahi kuchimba, kisima cha Kola Super Deep Borehole nchini Urusi, kilishuka kilomita 12.2 tu. Hiyo ni kama kukwangua gamba la chungwa kwa kucha, hukufika hata kwenye nyama yake. Na bado, licha ya vikwazo hivyo, sayansi imetuwezesha kuona ndani ya dunia kwa njia ambazo zinashangaza akili. Jinsi gani? Kwa kutumia mawimbi ya matetemeko ya ardhi, sauti ya dunia yenyewe. Katika video hii, tunakuchukua katika safari ya kushangaza kutoka kwenye uso wa dunia hadi katikati kabisa ya sayari yetu. Safari ya kilomita 6400. Tutaeleza kwa undani kila tabaka la dunia: gamba, joho, kiini cha nje na kiini cha ndani. Tutaona jinsi wanasayansi wanavyotumia mawimbi ya tetemeko kuelewa mambo ambayo macho hayawezi kuona. Na muhimu sana kwa sisi wa Afrika, tutaeleza jinsi nguvu hizi za ndani ya dunia zinavyogawanya Afrika polepole katikati na kuzaliwa kwa bahari mpya ambayo inaweza kubadilisha ramani ya bara letu milele. Kabla hatujaanza safari yetu kwenda chini, ni lazima tujiulize, ikiwa hakuna binadamu aliyewahi kusafiri ndani ya dunia, tunajuaje kinachoendelea huko? Jibu liko katika sayansi ya matetemeko, tawi la elimu linaloitwa seismolojia. Kila wakati tetemeko la ardhi linapotokea, linatuma mawimbi ya nishati ambayo yanasafiri ndani ya dunia kama sauti inavyosafiri hewani. Mawimbi haya yanaitwa mawimbi ya tetemeko na yanakuja katika aina mbili muhimu. Aina ya kwanza ni mawimbi ya msingi yanayojulikana kama P-waves. Haya ni mawimbi ya kubana na kupanua. Yanasukuma chembechembe za miamba mbele na nyuma kama kibao cha slinki kinapovutwa na kusukumwa. P-waves ni haraka zaidi na zinaweza kusafiri kupitia vitu vigumu, vimiminika na hata gesi. Aina ya pili ni mawimbi ya pili, S-waves. Haya yanatikisa ardhi kwa njia ya msalaba kama unavyotikisa kamba iliyofungwa ukutani. S-waves ni polepole zaidi lakini muhimu zaidi. Haziwezi kupita katika vimiminika. Hii ndiyo funguo kuu. Wanasayansi wanaweka vifaa vinavyoitwa seismograph duniani kote. Wakati tetemeko linapotokea, wanapima muda unaochukua kwa mawimbi kufika katika vituo tofauti. Kama wimbi la S linaacha kufika katika vituo fulani, maana yake ni kwamba njiani limekutana na kitu kioevu ambacho hakiwezi kulipitisha. Kwa njia hii ndivyo mwanasayansi Richard Dickson Oldham alivyothibitisha mwaka wa 1906 kwamba dunia ina kiini cha nje kioevu. Hii ni kama kusikiliza mapigo ya moyo wa mtu kwa stethoscope. Huwezi kuona moyo, lakini sauti inakwambia kila kitu. Kasi ya mawimbi inabadilika kulingana na uzito na ugumu wa nyenzo wanazopita. Yanapopita kwenye miamba migumu na iliyobanana, yanakwenda haraka zaidi. Yanapoingia katika eneo laini au la kimiminika, yanapungua kasi au yanageuka mwelekeo. Mabadiliko haya ya kasi, kuyapinda na kuyarudisha, ndivyo yanayowawezesha wanasayansi kuchora ramani ya ndani ya dunia kwa usahihi wa kushangaza bila kuchimba hata sentimita moja. Sasa tuanze safari yetu. Tabaka la kwanza na la juu kabisa ni gamba la dunia, kwa Kiingereza the crust. Fikiria yai la kuchemsha. Gamba la dunia ni kama ganda lake, nyembamba sana, ngumu na rahisi kuvunjika ukilinganisha na kile kilichoko ndani yake. Gamba hili linafanya 1.4% tu ya ujazo wote wa dunia. Lakini licha ya unyembamba wake, ndilo tabaka tunaloliishi, tunalolima na tunalolijenga. Gamba la dunia si kipande kimoja kizima.
limevunjika katika vipande vikubwa vinavyoitwa sahani za tektoni, kama mchezo wa jigsaw puzzle ya kimataifa. Sahani hizi zinaelea polepole juu ya tabaka laini la chini, zikisogea kwa kasi ya sentimita 3 hadi 5 kwa mwaka, takriban kasi ile ile ya kucha zako kukua. Ingawa kasi hii inaonekana ndogo, kwa mamilioni ya miaka ni kasi inayobadilisha uso mzima wa dunia. Milima inapanda, mabonde yanafunguka, mabara yanagongana na kutengana. Gamba na sehemu ya juu kabisa ya joho pamoja huunda tabaka gumu linaloitwa lithosphere. Sahani za tektoni ni vipande vya lithosphere hii, na chini yake kuna tabaka laini dhaifu linaloitwa asthenosphere, eneo ambalo miamba, ingawa ni ngumu, ni moto sana hivi kwamba inaweza kutiririka polepole kama asphalt chini ya joto. Bila udhaifu huu wa asthenosphere, sahani za tektoni zingekuwa zimegandana na hazingeweza kusogea kabisa. Tukishuka chini ya gamba, tunaingia katika tabaka kubwa zaidi la dunia, joho, the mantle. Joho linaenea hadi kina cha kilomita 2900 na linafanya asilimia 82.5 ya ujazo wote wa dunia. Ndilo tabaka kubwa zaidi kwa mbali. Ikiwa dunia ni yai la kuchemsha, joho ni sehemu nyeupe ya yai, nene, moto na yenye nguvu kubwa. Joho limejengwa kwa miamba ya siliketi yenye madini mengi ya chuma na magnesiamu kuliko gamba. Miamba hii ni ngumu. Ndiyo, ni ngumu, si kimiminika. Lakini joto lake ni kubwa sana, kati ya digrii 200 selsiasi juu karibu na gamba hadi digrii 4000 selsiasi chini karibu na kiini, hivi kwamba inaweza kutiririka polepole sana kwa muda mrefu. Fikiria lami barabarani siku ya joto. Ni ngumu ukiigusa, lakini chini ya uzito na joto inatiririka polepole. Ndivyo joho la dunia linavyofanya, lakini kwa kasi ya milimita chache kwa mwaka. Siri kubwa ya joho ni kitu kinachoitwa mikondo ya kupitisha joto, convection currents. Fikiria sufuria ya supu jikoni. Unapowasha moto chini yake, supu ya chini inapata joto, inapanda juu, inapoa kidogo, inashuka tena, inapata joto tena, na mzunguko huu unaendelea bila kukoma. Ndivyo inavyotokea ndani ya joho la dunia. Miamba moto kutoka kina kirefu inapanda kuelekea uso, inapoa karibu na gamba baridi, inashuka tena kuelekea kiini. Mzunguko huu wa milele ndio unaovisogesha sahani za tektoni juu ya uso wa dunia, kama mkanda wa kubeba mizigo katika kiwanda unavyosogeza masanduku. Chanzo cha joto hili ni nini? Ni mchanganyiko wa mambo mawili: joto la asili lililobaki tangu dunia ilipoumbwa miaka bilioni 4.6 iliyopita, na kuoza kwa vitu vya mionzi kama uranium, thorium na potassium vilivyofichwa ndani ya miamba ya joho na gamba. Vitu hivi vinaendelea kutoa joto polepole kama tanuru ndogo ndogo zisizoisha ndani ya dunia. Katika kina cha takriban kilomita 660, joho la juu linakutana na joho la chini kupitia eneo la mpito ambapo shinikizo kubwa linabadilisha muundo wa madini ndani ya miamba. Na chini kabisa ya joho, karibu na mpaka wa kiini, kuna tabaka la kushangaza linaloitwa D double prime. Eneo la siri ambalo wanasayansi bado wanajitahidi kuelewa. Mawimbi ya tetemeko yanapunguza kasi sana hapa, ishara kwamba kuna kitu cha kipekee kinachotokea katika mpaka kati ya miamba na chuma kioevu. Tukiendelea kushuka zaidi, tunapita mpaka unaojulikana kama Gutenberg discontinuity, eneo ambapo miamba ngumu ya joho inakutana na kitu tofauti kabisa. Hapa ndipo kiini cha nje kinapoanza. Kiini cha nje au core ni tabaka la chuma na nikeli kioevu lenye unene wa takriban kilomita 2260. Ndiyo, umesikia vizuri, ni kioevu. Hii ni bahari ya chuma iliyoyeyuka inayozunguka kiini cha ndani cha dunia kwa kasi kubwa. Tunajuaje kwamba ni kioevu? Kumbuka mawimbi ya tetemeko tuliyoyazungumza. S-waves haziwezi kupitia kiini cha nje. Zinapofika kwenye mpaka wa joho na kiini,
zinasimama kabisa, zikiacha eneo kubwa la kivuli upande wa pili wa dunia ambapo S-waves hazifiki. P-waves zinapita, lakini zinapunguzwa kasi sana na kupindwa. Ushahidi huu ndio unaothibitisha kwa uhakika kwamba kiini cha nje ni kioevu. Lakini kiini cha nje kinafanya kazi ya ajabu zaidi ya kuwa tu tabaka la chuma kioevu. Kinapozunguka, kinazalisha kitu ambacho ni muhimu kwa uhai wote duniani: uwanja wa sumaku wa dunia. Mzunguko wa chuma kioevu, kinachosogea kwa sababu ya mikondo ya joto na mzunguko wa dunia yenyewe, unafanya kazi kama dynamo kubwa inayozalisha umeme wa asili. Uwanja huu wa sumaku unaenea angani na kuunda kinga inayoitwa magnetosphere, ngao isiyoonekana inayotulinda dhidi ya upepo mkali wa jua na mionzi hatari kutoka angani. Bila ngao hii, angahewa yetu ingechukuliwa na upepo wa jua, bahari zetu zingekauka, na uhai kama tunaufahamu usingekuwepo. Hatimaye tunafika katika sehemu ya ndani kabisa ya sayari yetu, kiini cha ndani, inner core. Hii ni mpira mkubwa wa chuma na nikeli wenye radius ya takriban kilomita 1220, ukubwa wa takriban robo tatu ya mwezi. Unakaa katika kina cha kilomita 5150 hadi 6137, moja chini ya uso wa dunia. Joto hapa linafika digrii 5400 selsiasi, ambayo ni takriban joto la uso wa jua. Ndiyo, katikati ya sayari yako kuna kitu chenye joto sawa na nyota yetu. Lakini licha ya joto hili la kutisha, kiini cha ndani si kioevu, ni kigumu. Kwa nini? Kwa sababu shinikizo katika kina hiki ni kubwa sana, zaidi ya mara milioni 3 kuliko shinikizo la uso wa dunia, kwamba linazuia chuma kuyeyuka. Shinikizo linashinda joto. Ni kama kubanwa kwa nguvu kubwa sana hivi kwamba hata moto hauwezi kukuyeyusha. Tunajuaje kwamba kiini cha ndani ni kigumu? Tena, mawimbi ya tetemeko yanatupa jibu. S-waves ambazo hazipiti katika kioevu cha kiini cha nje zinaonekana tena zinapopita kupitia kiini cha ndani. Hii ni ushahidi kwamba kiini cha ndani ni kitu kigumu, kinachoweza kupitisha mawimbi ya kutetemeshana. Baadhi ya utafiti wa hivi karibuni unapendekeza kwamba huenda kuna hata kiini ndani ya kiini, tabaka la ndani kabisa lenye muundo tofauti wa fuele za chuma. Siri za dunia bado hazijamalizika. Sasa unaweza kujiuliza, hii yote ni nzuri, lakini kwa nini ni muhimu kwangu mimi, mtu wa Afrika? Jibu ni hili: nguvu zile zile tulizoeleza, mikondo ya convection ndani ya joho, mtiririko wa asthenosphere, mwendo wa sahani za tektoni, ndizo zinazoigawanya Afrika polepole sasa hivi. Na tukio hili linafanyika nyumbani kwetu ndani ya bonde la ufa la Afrika Mashariki, East African Rift System. Bonde la ufa ni mfumo wa nyufa unaoenea kwa kilomita zaidi ya 6000 kutoka eneo la Afar kaskazini mwa Ethiopia kupitia Kenya, Uganda, Rwanda, Tanzania hadi Msumbiji kusini. Katika mfumo huu, sahani ya Afrika inagawanyika polepole katika sahani mbili: sahani ya Nubia upande wa magharibi na sahani ya Somalia upande wa mashariki. Zinatengana kwa kasi ya takriban milimita 8 hadi 9 kwa mwaka. Nini kinasababisha mgawanyiko huu? Chini ya Afrika Mashariki kuna kile kinachoitwa mantle plume, mkondo mkubwa wa miamba moto sana kutoka ndani ya joho unaopanda kuelekea uso. Joto hili linapofika chini ya gamba, linalisukuma juu na kulinyoosha hadi linabonyea na kuvunjika. Ndivyo bonde la ufa linavyozaliwa. Gamba linanyooshwa, linabonyea, mabonde yanafunguka, na volkano kama Erta Ale nchini Ethiopia, yenye ziwa la lava linalochemka daima, zinajitokeza kama mashahidi wa nguvu hii. Maziwa makubwa ya Afrika Mashariki, Tanganyika, Malawi, Albert na mengine, yamezaliwa ndani ya mabonde haya ya ufa. Na eneo la Afar nchini Ethiopia, ambapo sahani tatu ya Nubia, Somalia na Arabia
zinakutana katika kile kinachoitwa triple junction. Wanasayansi wanaliita maabara ya kuzaliwa kwa bahari. Hapa gamba limeisha kuwa nyembamba sana, lava mpya inapoa chini ya udongo na taratibu za kuzaliwa kwa gamba jipya la bahari zinaanza kujitokeza. Wanajiolojia wanatabiri kwamba ikiwa mchakato huu utaendelea, na hakuna sababu ya kisayansi ya kuamini utasimama, basi katika miaka milioni 5 hadi 10 ijayo, maji ya bahari ya Hindi yataingia katika bonde hili na bahari mpya itazaliwa ikigawanya Afrika Mashariki na bara kuu. Nchi kama Uganda na Zambia zinaweza kuwa na ufukwe wao wenyewe. Mchakato huu ni ule ule uliotengana Amerika Kusini na Afrika miaka milioni 180 iliyopita. Bahari ya Atlantiki ilianza kama bonde la ufa kama hili tunaloishi nalo leo. Kwa maneno mengine, unasimama juu ya sayari inayojijengea upya. Chini ya miguu yako kuna nguvu ambazo zimekuwa zikifanya kazi kwa mabilioni ya miaka na zitaendelea kufanya kazi mabilioni zaidi. Dunia si tulivu, ni hai. Tumesafiri kutoka kwenye uso ambapo tunakaa, tunalima na tunajenga, kupitia gamba nyembamba la miamba, ndani ya joho nene lenye joto la kutisha, kupitia bahari ya chuma kioevu inayozalisha ngao yetu ya sumaku, hadi moyo wa dunia, mpira wa chuma wenye joto la uso wa jua. Na katika safari hii tumejifunza kwamba kila tabaka lina kazi yake. Gamba linatubeba, joho linasogeza mabara, kiini cha nje kinatulinda, na kiini cha ndani kinaihifadhi joto ambalo linaiwezesha dunia yetu kuwa sayari hai. Kwa sisi wa Afrika, masomo haya si ya kitaaluma tu. Nguvu za ndani ya dunia zinaandika mustakabali wa bara letu. Kwa kupasua gamba letu polepole, kwa kutengeneza mabonde na maziwa yetu, kwa kuleta volkano na matetemeko ambayo yanabadilisha mazingira yetu. Kuelewa dunia ni kuelewa nafasi yetu ndani yake. Na kama methali ya Kiswahili inavyosema, mtaka cha mvunguni sharti ainame. Anayetaka kuelewa siri hataacha hadi aipate. Dunia ina siri nyingi bado. Swali ni je, tuko tayari kuzigundua? Ndugu yangu, dada yangu, kama video hii imekuongezea maarifa na kukushangaza, basi jisajili kwenye chaneli ya Afrika Imara kwa kubonyeza kitufe cha subscribe. Piga like ili video hii ifike kwa watu wengi zaidi wanaostahili kuisikia. Na tuachie maoni yako hapa chini. Je, ulijua kwamba kiini cha dunia kina joto sawa na uso wa jua? Je, umewahi kuhisi tetemeko la ardhi nyumbani kwako? Na je, unadhani Afrika Mashariki itakuwa bara tofauti siku moja? Kumbuka, elimisha akili yako na ulimwengu utakufungulia milango.